kwa sababu nimekuja juzi hapa, niko na mpango pia mimi. Vile ambavyo rais yako na mpango, hata mimi niko na mpango hapa Tana River kuhakikisha kuwa ninawatoa katika hatua moja niwapeleke katika hatua nyingine. Kwa hivyo ningependa ushirikiano wenu katika hali ya kufanya kazi hapa. Katika hali ya kufanya kazi hapa, ningependa kuwaambia kuwa tuko na kwa upande wa elimu, Tana River hatuko vibaya sana na hatuko vizuri sana. Transition yetu ya kutoka primary kwenda secondary, transition yetu kama Tana River iko 93%. Mpango wa serikali ni kuwa transition iwe 100%. Kwa hivyo tuko chini kwa 7%. Ni lazima tuhakikishe kuwa tunafika kwenye hiyo transition rate ambayo sehemu zingine kama Kiambu na sehemu zingine ambazo zimeendelea wanafikisha. Tukitaka kushindana na kaunti zingine, ni lazima sisi pia tujikaze tuweze kuwa kwenye kiwango chao. Transition ya kwenda junior secondary, tunashukuru iko 99%. Kwa hivyo tunapoteza 21%. Wale watoto wote ambao wana transit kwa ile inaitwa junior secondary ilienda 99%. Tunatarajia mwaka ujao iende 100%. Kama tumeweza kuachieve 99%, hata 100% najua mwaka ujao tutaachieve. Yale mambo ambayo yananisikitisha ni mambo ya transition ya university. Transition rate yetu ya university hapa Tana River ni 2%. Unasikia hiyo? Transition yetu ni 2% ya kwenda university. Yaani watoto wetu, watoto 10 wale wanaosoma, tunatarajia wawili tu ndio wataenda university. Kwa watoto 100 wanaenda wangapi? In fact ni 2%. So kwa watoto 100 wanaenda wangapi university? Watoto wenu wakisoma kama ni 2%, wale watu wa hesabu 2%. Yes. Only 2% go to the university hapa Tana River. Ni ngapi sasa kwa watoto 100? Tunapeleka wangapi? 20. Hiyo ni afadhali? Bado. 20 ni 20%. Huo ni ugonjwa ambao unaua, si afadhali. Kwa hivyo lazima tujaribu kusonga, tuwe kama wale wengine. Tuko na watoto nje ya shule, wale ambao ni school going age. Tumepiga hesabu, tuko na watoto 23,000 wako nje. Sasa watoto 23,000 wakiwa nje, pengine hao ndio wale ambao wako na akili ambao inaweza kupeleka hii Tana River mbele. Sasa kama wako nje, tutaweza kushindana na wenzetu kweli? Hatutaweza. Kwa hivyo lazima tufanye bidii, viongozi wote wa kisiasa, wa kiserikali, wale ambao ni wa NGOs, CBOs, tuhakikishe kuwa tunaongeza hii figa inaenda chini. Watu 23,000 kuwa nje hawasomi, watoto ambao ni school going age. Hiyo ni figa ambayo iko juu sana. Kwa hivyo yale mashirika yote ambayo yanamwaga pesa hapa Tana River, NGOs, CBOs, serikali, county government, tuhakikishe kuwa tunapunguza hii hali. Hii hali si nzuri. Hii hali inasikitisha na itatufanya tuendelee kuwa nyuma kama watu wa Tana River. Na mnajua ni elimu peke yake ndio itatufanya tuwe tofauti na vile tulivyokuwa. Zamani hatukuwa na maendeleo hayo kwa sababu elimu ilikuwa chini zaidi. Sasa hivi tuko na wasomi, tumepata maendeleo kidogo. Lakini kama tunaweza tukapata wasomi zaidi, Tana River kama kaunti nyingine itaendelea. Kwa hivyo lazima tushirikiane kwa hayo.